Hi my loves, karibuni tena. Leo naenda kuonyesha njia mpya na rahisi mno ya kusuka hizo locks unazoziona. Hizi ni locks za crochet kama ambavyo unaona, lakini tunaweza kufanya za moja moja bila kusuka ile mistari sijui ya kwenda nyuma au bila kutumia sijui rubber band, bila sijui kuchomekea nywele katikati ya msuko. So hii ni njia mpya kabisa na ni rahisi hata kama hujui kusuka. Rasta tunaenda kutumia inaitwa Asili locks kutoka kampuni ya Darling, na ndani ya pack unapata hiyo sindano ya crochet bure kama zawadi. Na ziko rangi nyingi nyingi, kuna hiyo nyekundu hapo, yenye nyekundu chini, na kuna yenye gold chini, na kuna nyeusi. Rasta inakuja kama hivyo, ina kichwa kitundu cha kuchomekea, na inakuja hivyo, ina curl, yani iko kali, ina mawimbi. Then nywele zangu za ndani, hizi ni nywele ambazo nilisukia style iliyopita ya mabutu ya rasta. So natumia mabutu yale yale, nimefumua tu rasta nimetoa. Kama hujui jinsi ya kuandaa hivi, nenda kaangalie video yangu iliyopita jinsi nimesuka hizi mabutu. Na nimesuka tu kabutu chini tu kidogo, nimeshikiza kidogo ili nywele nikija ku crochet ipate sehemu ya kushikizika bila kutelezea, bila rubber band, bila nini. So yeah. So naingiza sindano ya crochet namna hiyo, then nitavuta rasta. Akisha unaangalia video mpaka mwisho kwa sababu mbele nimeonyesha njia nyingine. So nikisha chomeka hiyo rasta kama hivyo, sitaivuta moja kwa moja, then naingiza tena sindano kwenye kitundu kile cha rasta, alafu napitisha sasa nywele yangu asilia. Akisha nywele yako iwe imechanika vizuri, naingiza pale nywele yangu asilia kwenye kitundu, then naivuta ile rasta, na hakikisha kitundu kinakutokezea upande huu mwingine, upande wangu wa kushoto wenye pete. Ehe, namna hiyo. Kwa sitaki kitundu kitundu kikikaa katikati ya msuko, nywele itakuwa imetuna. So kitundu lazima kitoke nje upande mwingine. Then nachukua hiyo nywele yangu asilia, naanza kuviriga, lakini kisha unapoviriga unaisambaza kama tu unasuka zile locks. Kwa hiyo natumia nywele yangu asilia kuunganisha na hii nini? Kuunganisha na rasta. So naivirigia pale kuficha na kushikiza. Trust me, haitofunguka, haitoteleza. Unaweza kukaa nazo hizi nywele ndani ya mwezi. So unaweza kufanya hii style ndani ya dakika 30, umepata msuko wako matata tu bila hata kuhangaika sijui kusuka butu mpaka mwisho, na hii style itakuwa rahisi sana kufumua. Kwa ni kitu ambacho cha mtindo wa haraka, na unaweza kutoa hizi rasta ukazirudia hata mara mbili, mara tatu ukazisukia, ilimradi tu ukazitunza vizuri. So kimkia kitakachobaki, nitachukua sindano ya crochet, nitakiingiza katikati ya rasta, au la nitakuonyesha njia nyingine ya kufanya. Kuna hiyo kwamba kuna nafasi kikibaki, kinywele kikibaki hapo mwishoni ili shikizike vizuri, unakiingiza katikati ya rasta na kisha mpaka kimepotea ndani. Kwa hivyo kwa umeona jinsi ilivyo rahisi eh? So this year, huu mwaka nawaletea mitindo yani kufanya kurahisisha hata kwa wewe ambaye hujui kabisa kusuka, hujui kusuka mistari, lakini tutaweza, unaweza ukajisuka mwenyewe nyumbani kwako ukafanya style zikaonekana matata na ziko klasi, lakini tuko njia nyepesi ambazo naenda kukuletea. So kapo hapo, kama bado huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe na pia bonyeza alama ya kengele ili kupata ujumbe kila ninapoweka video mpya. So naendelea kukificha kile kinywele changu kilichobaki. Yeah, so rasta yako itaonekana kama hivyo. So inakuwa huku iko seamless. Kwa hiyo unapata ile rasta moja moja. Badala ya kusuka mistari. Ukisuka mistari mara nyingi kufanya crochet naonaga kama nywele zinatuna, lakini kwa baadhi ya nywele inabidi tutusuke mistari. But kwa baadhi ya nywele kama hivi unaona tu inakaa vizuri na inaendelea. Kama nywele yako ni fupi sana, unasuka kibutu kama hivyo, then una crochet alafu unaingiza kimsuko chako katikati. But nywele yako ikiwa ndefu kidogo, hata kama sio ndefu kama yangu, ina uwezo wa kuvirigika pale unafanya. Narudia tena, naingiza sindano ya crochet, navuta rasta. Na siivuti mpaka katikati, navuta tu kidogo. Umeona hapo, hata sijatoa sindano. Nachukua ile sasa nywele yangu asilia naipitisha tena kwenye kitundu, alafu navuta. Umeona navuta huo upande wenye rasta. Huku nimeshika ule upande ambao hauna rasta ile nywele yangu asilia. Kwa naivuta ule upande wenye rasta mpaka kitundu kiwe kimetokeza nje ya butu langu. Baada hapo sasa umeona, then tunaanza sasa kuviriga. Umeona kitundu kiko nje, kipo katikati ya msuko. Then baada hapo sana nakuja na viriga, but nimepaka pia mousse kwenye nywele yangu asilia ili iweze kuwa na mngao na pia inashikizika vizuri, lakini sio lazima. Sio lazima, hizo za nyingine nazirudisha nyuma ili zisijichanganye. Then nachana na kitana kidogo ili unaweza kuona nywele yangu imechanika vizuri, ndio maana nimeweza kuchana na kitana kidogo. Kwa hiyo hakikisha nywele yako hiyo imechanika vizuri kabla hujafanya style, ili unapoviriga nywele isiwe na manundu manundu hapo chini. So yeah.
So na viriga tu na naviriga sana sana sehemu ya chini na cover na hakikisha una ile sehemu ya kitundu unaikava na huo ni hiyo nywele ambayo unaviringishia ili kitundu kisionekane kimetokeza kivyake. So hiyo ndo njia ambayo nimewaelekeza leo. Ukipata rasta za locks ambazo unaona hapa nataka nywele yangu ionekane natural, napata nataka nipate individual locks kwamba zikae moja moja nisianze kusuka mistari na kuzijaza zikakaa mara zimetuna kisogoni mara zimefanyaje. So hii ni njia mpya ambayo mwenyewe nilikuwa natafuta sana, then nikaja tu nikaibuni nikaona imefanya nikajaribu ikafanyika nikasema ni share na nyinyi. So hopefully mta enjoy na mtajaribu. Comment down below umeionaje hii njia, je ni nzuri, je utajaribu and all that. Then nimemaliza, nimesha slay na makeup usoni, then na lalza tu vi baby hair, sikuacha baby hair nyingi, nimeshika mpaka vinywele vyangu vingine. So na lalza tu vi malaika vile vinywele ambavyo vimebaki baki just kuongeza nakshi. Unaweza ukatumia gel yoyote ambayo unahitaji. Please comment down below kama utaipenda, umeipenda hii style. Comment down below kama umeipenda na kama utaijaribu hii style. So kama uja subscribe, narudia tena subscribe, ujiunge na familia yetu ya urembo. If you don't understand Swahili, I have an English version channel. It goes by the name Viviana Global. All the videos are in English in that channel. So welcome to my other family. So unaweza kuona nywele zangu ziko namna hiyo. Ziko vizuri, ziko moja moja na zimewamba vizuri. Unaweza kukaa nazo mwezi, miezi miwili, ilimradi tu wewe unazitunza vizuri. Tukutane Instagram kama hujanifollow. Instagram naitwa vivianatz.official. Na nywele na urefu wa inchi 18 hii ni matata, iko vizuri mno. Thank you so much kwa kuangalia hii video. Hakikisha una like guys, kama kitu kimekugusa just like. So bye bye.